Juzi nilienda kuripot kwa polisi na pia nikamwambia polisi nimealikwa Tanzania kuenda kuhubiri, wakaniambia pastor you are free kuenda huko. Na nilipokuwa ninaongea na polisi, yule polisi ambaye anahusika na ruhusa yangu kuona polisi na kufanya ABCD, yule ambayo na report kwake, akaniambia pastor, leo ni Monday, jana dadangu tumbo moja alikuwa kanisani kwako, ni mkubwa wa polisi. Akaniambia dadangu alinipigia simu akaniambia uko Mombasa, mimi niko Mombasa. Akamuuliza uko wapi? Niko New Life. Kwa yule pastor, uliyemshika, akamuuliza unafanya nini? Nimekuja ibada tangu Saturday, leo ni Sunday. Akaniambia pastor, dadangu alikuwa huko na ameniambia alibarikiwa sana. Huo ndio uokovu na hiyo ndio injili. Injili ni moto. Na yule askari akaniambia pastor, tuombee na sisi, usitoke hapa bila kutuombea. Hayo maneno yaliguza moyo wangu kwa kiwango fulani. Nikafikiria, nikawa najiuliza, yule dada alisikiaje ndugu yake akinishika? Na yule ndugu alisikiaje dadake akimwambia ako kanisani kwangu? Na mimi na yule askari tukawa tunacheka na tunaongea. Niliona upendo wa Yesu Kristo ulio na mpaka kuliko sel, kuliko jela, kuliko chuki. Ninaamini huo upendo utaonekana kwenye shule ya Ngarenaro Arusha leo na kesho na kesho kutwa na Jumapili. Na ikiwa watu watakuja wengi kuliko uwanja, tumepata uwanja mwingine ambao siku ya pili tunaweza tukahamia, sio mbali, hapo hapo. Na nashukuru pia kwamba tumepewa ruhusa. Nakwambia ukweli, nimeangalia taifa la Tanzania na kiu walio nao katika injili, imenishtua. Na sasa wewe unayenitazama, natamani niombe na wewe kabla siku ya kesho. Popote pale ulipo, injili hii ni moto na inaokoa na inabadilisha na inabariki.